Mkuu wangu nataka ukuwe mkubwa ugurume kama simba. Ah, simba. Hebu kula. Kula. Shoshi, naweza kuuliza swali? Ah, niulize tu. Hivi ndio vile ulikuwa unatreat Uncle Baraka? Aje? Like, unampenda, unampatia food, unamjali, nini? Ama mpa mnasikizana vile usikizanangi na mama? Uncle wako Baraka alikuwa mzuri sana. Aliniheshimu kama mama yake, si kama mamako Zora. Na basi kati ya Uncle Baraka na mama, nani alikuwa mkubwa? Yeye alikuwa mkubwa. Na basi nini ilimu? Ilikuwa nga accident ama alikuwa mgonjwa? Ni story refu, lakini kwa ufupi, mwacha tuseme aligonjeka. Na basi kwa nini alikuwa anapinga relationship ya mom na dad? Uongo. Yeye alikuwa amependa sana babako na mamako wakuwe pamoja. Shida ilikuwa ni babu yako. Yeye ndiye alijaribu anko yako achukie Fela na achukie Zora. Na basi kama mom alikuwa anadanganya dad kuhusu story yote, wa saidi yako ya story yote ni gani? Zora ndiye alifanya mume wangu anitoroke. Kiasi? Hadi sai sijui alimwambia nini ndiye anichukie. Mama, unaniambia mama kuna roho chafu hivyo? Tena sana. Kama yeye anataka kupatana na babake, mbona hataki upatane na babako? Inamaanisha nini? Ai. Sidhani. Hebu endelea kukula.